Na Spika wa Bunge la Taifa Moses Wetangula amehimiza Wakenya kuunga mkono ajenda ya maendeleo ya serikali licha ya miegemeo yao ya kisiasa. Akizungumza wakati wa ibada ya kanisa katika kanisa Katoliki la Malindi, Wetangula amesema taifa hili linahitaji kupiga hatua, huku akiongeza kwamba ni wakati wa kutekeleza sera za serikali. Spika wa Bunge la Taifa Moses Wetangula ametoa wito kwa Wakenya kuwa na subira na kuunga mkono serikali licha hali ngumu ya kiuchumi inayoshuhudiwa kwa sasa. Tunaomba Wakenya wote wa tabaka mbalimbali, kwa kisiasa, kwa jamii, tuwe na roho ya kupendana, kusameheana, hata kukibishana. Mimi nikikushinda, wewe ungojeze mwingine. Ukinishinda, ningojeze mwingine. Badala ya kufanya iwe kama life or death kumabishana. Akiongea wakati wa ibada ya kanisa katika kanisa Katoliki la Malindi, Wetangula alitoa wito kwa Wakenya kuwapa viongozi waliowachagua muda wa kufanya kazi, kwani uchaguzi ulikamilika. Serikali yetu mkono, ile shida tulionayo kama kubaliana kisiasa, kuketi tuongee vile sahihi inafanyika kule Bomas. Haya najiri huku makasisi wakitoa wito kwa asasi za kiusalama kushirikiana kwa ukaribu na viongozi wa kidini katika juhudi za kukabiliana na wahalifu. Kasisi Daktari Peter Muhia wa kanisa la Kianglikana la St. Martin's katika eneo la Kahawa Wendani, kaunti ya Kiambu, alithibitisha kwamba kanisa huangazia masuala yote ya maisha, hivyo basi ushirikiano huo utasaidia katika kukabiliana na utovu wa usalama. Kwa sababu kanisa tuko in all aspects of life, tunapoweza kuhubiria watu na kuambia kuhusu maandiko na waweze kupunguza uofu wa kufanya maneno ambayo hayabatani na Mungu na serikali, hiyo itaweza kuleta crime chini. Wazazi wapata kuchunguza mtoto at his free time ni nini anafanya. Watoto siku hizi wameanza kuharibiwa na maneno ya social media. Tujaribu pia mtoto anapokatalia kwa simu sana, nyemelea kidogo uone ni kitu gani anaona. Baadhi ya viongozi wa kidini wameshtumu baadhi ya wanasiasa kwa kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza, wakiongozwa na Askofu Samuel Njiriri wa kanisa la Stewards Revival Pentecostal. Viongozi hao wanawataka wanasiasa kuelekeza nguvu zao katika kutekeleza majukumu yao juu ya madeni ambayo yako katika nchi hii yetu ya Kenya. Ndio tunasema tumpatie nafasi. Kwa hivyo itafika mahali ambapo uchumi wa nchi hii utaingia vizuri wakati tutakapoondokea kwa madeni. Mnajua madeni yetu tunaichukua kwa dola. Kwa hivyo dola ikienda juu, basi inafika mahali hata madeni inaongezeka yetu ya kulipa kama Wakenya. Halid Abdullahi, Darubini Wikendi.